Naitwa Rehema Tukai, ni mmoja wa wanufaika wa programu ambayo ilikuwa inaendeshwa na REPOA, ESRF na ISS ya Netherlands. Inaitwa Postgraduate Diploma for Poverty Analysis. Mimi niliingia mwaka 2004, intake ya kwanza. Nikamaliza 2005. Tunaposherehekea miaka 25 toka kuanzishwa kwa REPOA, nadhani pia tumezungumza mafanikio na wenzangu watakuwa wameelezea kwa ndani, lakini tuangalie mbele, labda miaka 25 ijayo tunataka tuone kitu gani. Sasa hivi tuone ni uchumi na watu wanavyoishi, vijana, mambo yamebadilika sana. Kwa tungetaka pia tuone utafiti ukielekea sana kujuka kwenye mambo ya mfano ya kidijitali, uchumi wa kidijitali, jinsi gani ambazo tunaweza tukapanua fursa ili vijana wetu, ile mada ya kwamba ajira kwa vijana, kuwawezesha wanawake, tunawezaje tukachangamkia hii fursa isitupite. Tungejiwekeza zaidi kwenye kuweka rasilimali na utafiti katika hayo maeneo, ili kama tulivyosaidia miaka 25 iliyopita kubadilisha sera na utekelezaji wa miradi, tuweze kufanya hivyo kwa miaka mingine 25 zaidi, hata 100.